Mchezo wa Kariakoo Derby baina ya Young Africans na Simba Sports Club umemalizika kwa sare tasa. Good game, mchezo mzuri. Simba wameonyesha utofauti mkubwa sana, na hili limechagizwa kwa kiasi kikubwa sana na usajili ambao umeufanya kiukweli. Umewaletea tofauti kubwa kwenye namna ambavyo wameweza kuendea huu mchezo, kuweza kuwa na keki kubwa ya mchezo, kwa maana ya kuweza kutawala mchezo, kuweza kutengeneza nafasi, na sio tu kipindi cha kwanza pengine kama ambavyo tulizoea hata kuwaona kwenye dabi zilizopita, lakini hata kwenye kipindi cha pili pia ulikuwa unaona ni kama vile bado walikuwa wanaonekana wana hiyo energy na utashi wa kuweza kufanya kitu kuelekea kwenye lango la Young Africans. Mwisho wa siku Young Africans nafikiri wanaendelea kuonyesha kwamba wao hata ukijaribu kutizama dabi ya mwisho katika mchezo wa ngao ya jamii, hawahitaji kuwa katika ubora mkubwa ili kuweza kupata wanachokitaka. Mwisho wa siku ni kama vile kisaikolojia wao wanakuwa wana kitu zaidi kwenye huu mchezo, kwenye namna ambavyo wanaweza pia kujaribu kuhakikisha kwamba hata kama wanakuwa hawako katika mchezo ambao ni bora sana, bado wanaweza kuishi katika malengo ambayo wanakuwa wamejiwekea, walau ya kutoweza kuona wanapoteza mchezo moja kwa moja. Na hilo linamaanisha pia kwamba hata kuweza kutumia nafasi au kuweza kuhakikisha kwamba wanabaki mchezoni kwa kadri iwezekanavyo. Sasa tukiondoa yote hayo, kuna matukio mawili makubwa ambayo mimi nafikiri yanaweza kuwa ndo sehemu kubwa ya mjadala na maksadi ya hii video ambayo nimeitengeneza. Kwanza niweke bayana kwamba mshika kibendera kwenye huu mchezo kiukweli kabisa ameondoa uwezekano wa kupatikana walau magoli mawili pengine kwenye huu mchezo. Nafasi moja kubwa ambayo Young Africans waliipata kupitia kwa Prince Mpumelelo Dube, ambayo ilikuwa ni clear onside. Aliyekuwa ameotea hakuwa yeye, of course yeye alifanya run kabla akiwa mbele ya mlinzi, kwa hiyo alikuwa ni clear onside. Alikuwa ni kwenye eneo safi kabisa, alikuwa kwenye nafasi ya kwenda kuonana na mlinda mlango Mahamadou Tanja Jibo Kasali kwenye 1v1 ambayo ni big chance mwisho wa siku. Lakini tukio la pili ni tukio ambalo Simba wamejikuta mwisho wa siku wakifanikiwa kuutikisa wavu wa Young Africans kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu, na bao lao kukataliwa mwisho wa siku. Na pale pia ni onside wazi kabisa. Selemani Mwalimu alikuwa nyuma ya Bakari Mwamnyeto ambaye ndo alikuwa mchezaji wa mwisho wakati ule mpira unapigwa akiwa mbele ya Selemani Mwalimu. Kwa hiyo Simba nao wakajikuta wanafunga bao ambalo mwisho wa siku halikuweza kuwapa faida ya kupata alama tatu ambazo pengine waliamini wangeweza kuzipata kwa kupitia tukio lile mwisho wa siku. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho naweza nikakisema mwisho wa siku, ni kwamba kuna onside kubwa ambayo Young Africans walinyimwa kupitia kwa Prince Mpumelelo Dube, ambayo ingeweza kuwa ni big chance kwa upande wa klabu ya Young Africans, kitu ambacho kingeweza kumweka kwenye mazingira kwenda kuonana kwenye 1v1 na mlinda mlango wa klabu ya Simba Mahamadou Tanja Jibo Kasali. Lakini Simba nao kwa nafasi yao wamenyimwa bao. Hilo niliweke wazi pia. Lile ni bao halali, bao safi, kwa sababu Selemani Mwalimu alikuwa nyuma ya Bakari Mwamnyeto ambaye ndo alikuwa mchezaji wa mwisho wakati ule mpira unapigwa kutoka kwa Aniset Oura. Kwa hiyo mwisho wa siku sijui niseme kwamba ndo kubalance mwisho wa siku, kwa sababu you never know, haya mambo yanatokea na yanajirudia sana katika hali ya kujaribu kutengeneza usawa kwamba wale walinyimwa labda na hawa pia iwe ni hivyo hivyo. Hatuwezi kujua kwa sababu mwisho wa siku aliyefanya maamuzi kule ni mshika kibendera tofauti na aliyefanya maamuzi huku. Lakini kitu ambacho naweza nikakisema ni kwamba washika vibendera wote wamechangia kuondoa uwezekano wa walau goli kusimama au kupatikana. Young Africans pengine kwa kwenye mazingira mazuri ya kupata bao kupitia kwa Prince Dube, lakini bao halali la Selemani Mwalimu pia kushindwa kusimama kwa muamuzi wa pembeni kushindwa kutafsiri sheria ya offside kikamilifu. Kwa hiyo ibaki tu kusema kwamba mwisho wa siku ukijaribu kutizama mzani wa mchezo, Simba unaweza kusema alikuwa na keki kubwa ya mpira, kapata nafasi kadhaa nzuri ambazo ni nusu nafasi. Ukiniuliza mimi hazikuwa nafasi za wazi sana, hata hizi zile ambazo alizipata Loemba kipindi cha kwanza ni half chances. Lakini ukijaribu kuupima mzani wa mchezo, mwisho wa siku unaweza kuona kwamba mabadiliko na improvement ya Simba imeweza kuwaweka katika mazingira ya kuweza kupata chochote katika huu mchezo. Lakini Young Africans ule ukomavu na yale matamanio ya kubaki mchezoni hata wanapokuwa hawako katika siku nzuri pia yameweza kuwafanya na wao pia wakiwa kama ndo wenyeji wa mchezo kupata alama moja muhimu kwa upande wao na kwa upande wa Simba pia, kwa sababu kwa vovote vile Simba walikuwa kwenye nafasi ama walikuwa wanahitaji kiukweli kuondoa msururu wa kufungwa katika hii fixture. Ilibidi kwanza hilo likome kwa namna yoyote, hata kwa kupata sare kama ambavyo wamefanikiwa kupata mwisho wa siku. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho naweza nikakisema kwenye tathmini ambayo naweza nikawa nimeiweka bayana matukio makubwa kwenye huu mchezo. Wewe pia una nafasi ya kuniambia unayaonaje yale matukio, unaonaje mwisho wa siku nini kilipaswa kutokea, matukio yalipaswa kuwa vipi. Lakini hicho ndicho ambacho kimejiri, na huo ndo muktasari kwenye mchezo wa Kariakoo Derby ambao umechezwa, ambao umemalizika kwa sare tasa ya 0-0.